Kwanza mimi nataka kuonya wale vijana wanakuja hapa alafu wanafuata watu wa Azimio kuwapiga kwa barabara huko ndani. Kama wewe ni mwanaume, mtu akiongea, shika yeye hapa, weka hapo nje umpige. Lakini ukimfuata wewe ni muoga. Wewe ni mumama. Tunaambia wale sura mgeni zinakuja hapa, tutaanza kuwapiga hata pia sisi hapa. Tukiona tu sura mgeni tunakupiga. Sura mgeni yoyote tunatuanga. Juu mko na ujinga. Amwezi fuata watu wetu Azimio mkipiga kule. Number 2, naambia Ruto awachane na local media. Nimesikia anatishia local media. Awachane nazo kabisa. Afanye kazi yake, local media ifanye kazi yake, Raila afanye kazi yake. Naingia kwa mada. Mada mwangi wa iria. Baba, hiyo mtihani umepewa na nisimbo. Uko na numbers. Kashagu alisema hii ni kampuni. Na tumeprove ni kampuni. Kwa sababu gani? Wanapanda juu ya magari. Wanasema maziwa ya 30 bob irudi 60. Yani Ruto anataka tukae kama maaskari wale wanazoea kunywa shilingi. Sisi hatukunywangi shilingi. Tunakunywa chai ya maziwa. Hiyo shilingi pelekea maaskari wako wale wako na njaa. Baba, kata Kenya. Na mimi naongeana kila siku. Kata Kenya. Hata leo usiku kata. Kata. Tumechoka. Ruto anazimamanga tu ametenga. Ametenga. Ruto anakamua maziwa. Sasa anapandisha maziwa juu atoke na ng'ombe sokoni. Sisi hatuna ng'ombe. Maziwa itapanda. Itarudi paka mbao. Wachane na dhati yenye ulisema. Kwa mbao. Mbao. Shilingi 20. Tandbob, maziwa. Na baba huko na timu ya kutosha ya kukata hii Kenya. 80% wako nyuma yako. Maaskari 90% wako nyuma yako. Unangojea nini? Wacha kulala kwa kilasi. Wacha kulala kwa kilasi. Wewe amua.